mahali hapa kwa ajili ya tukio la ndugu yetu ambao limeweza kutokea. Ameweza kuacha kutoka katika dunia hii ambayo tuliona. Bwana tuwe sana. Ndugu yetu Johnny tulimpenda. Na taifa pia liliweza kumpenda. Jamii watu wote walimpenda mwalimu wetu. Alikuwa akifundisha vizuri. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, wanasaidie sana. Nazo zinaenda upesi kama kiburi. Siku zote za mwanadamu aliyeweza kuzaliwa na mwanamke siku zake ni chache kuishi. Ndio maana ndugu yetu ameweza kutoka. Bwana alimuumba kamuweka kuweza kuweko, lakini leo hii amemfunga. Bwana asifiwe sana. Utaratibu unaofuata ni urudishe kwa kiongozi ambaye sasa anaendelea na mambo haya msiba. Weza ukaribisha labda ndugu na jamaa waje aweze kumwaga mwisho. Wewe mtoto ni mbavu sana. Umezunguka kote huko kutuletea umalaya. Mbwa koko wewe. Hebu niondokee hapa. Mwalimu nitaki. Unanisusa. Nitakuonyesha kazi. Thank you.
ina maana walimzika mzima mzima. Haiwezekani kabisa mzigo mzima mzima. Hapana, haiwezekani. Basi tayari ndugu yetu tumekwisha kumlaza kwenye nyumba yake ambayo tayari tutakwenda kuonana naye siku ya ufufuo, siku ile ya mwisho. Na sisi basi tunakwenda kutimiza kama neno la Bwana linavyosema. Katika mavumbi ulitoka na katika mavumbi utarudi, utafufuliwa siku ya mwisho katika wafu. Amina. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama ndugu yetu amelala sasa katika nyumba yake. Nenda ukampokee kadiri Mungu alivyokuwa akikutumikia hapa duniani. Ninajua amefanya mambo mengi, amefanya mambo makubwa sana. Jamii walimtazamia, taifa pia waliweza kumtazamia mwalimu wetu. Na siku ya leo ameweza kuja kwako. Bwana, mpokee kadiri Bwana ulivyoweza kuwa naye tangu pale mwanzo. Ninakushukuru Mungu wangu nikisema asante kwa sababu ni tendo lako umeweza kutoa. Jina lako Bwana libarikiwe. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Naweza pia tukaendelea na huduma zingine. Nadhani mimi nimefikia mwisho. Ukaribishe mwenyekiti kwa mambo haya tuweza tukaendelea. Karibu mwenyekiti, na Mungu akubariki.